Ungepita Salasya mtazamaji alikuwa ametishia kutoa nguo na kuelekea pale katika mahakama ya Supreme Court ili kupinga kesi ambayo inamhusu mbunge John Waluka ambaye unafahamu kwamba aliweza kufungwa na mahakama miaka 68 ama aweze kutoa faini ya shilingi bilioni moja kwa kupatikana na kesi ambayo ilikuwa ni ya corruption. Mtazamaji, sasa Waluke amesema kwamba aliweza kumpigia simu Philomena Mwilu ambaye ni Vice Chief Justice na akaweza kuzungumza naye, na sasa kulingana na Peter Salasya anasema kwamba Philomena Mwilu alimwambia kwamba hatulie ama hasiweze kufanya jambo ambalo alikuwa anataka kuifanya, kutoa nguo na kuelekea pale katika mahakama ya Supreme Court, akisema kwamba bado kesi hiyo inaendelea na kwa hivyo pengine wanatarajia kuona kwamba mambo yatabadilika kwa sababu tayari mahakama ilikuwa imetoa uamuzi kwamba huyu Waluke aweze kufungwa miaka 68 69 ama atoe faini ya shilingi bilioni moja. Mimi najulikana kama Jeshan, ningependa kusikia maoni yako hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe hapa.